Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku nyingine njema kabisa. Mungu wetu ni mwema kabisa. Mungu wetu anatupenda kabisa. Liko jambo ambalo Mungu anataka kukufundisha siku ya leo. Liko jambo ambalo umakini wako ndio utakao kutoa sehemu, kukupeleka sehemu nyingine, umakini ule wa kusikiliza. Mimi niko hapa mbele yako mtumishi wa Bwana. Ninaitwa Benjamin Mapunda. Siku zote nimekuwa nikitafuta namna ya kukufikia wewe. Lakini Mungu amenipa kibali ili nikufikie wewe rafiki yangu. Ili nikupe neno hili la uzima, neno lenye afya ambayo ni maarifa kamili ambayo ninakwenda kuyaachilia kwako ili Mungu akapate kutukuzwa, ili Mungu akapate kusifiwa wakati huu. Hapa ninazungumza na watoto katika lika mbalimbali na katika levo mbalimbali. Wako ambao Mungu anazungumza nao huu wakati nitakapokuwa ninahubiri, wako ambao Mungu anazungumza nao. Inawezekana lisiwe neno la kwako, lakini kuna mtu fulani hivi Mungu amekusudia aseme naye siku hii ya leo. Sababu Mungu anaweza akazungumza neno lakini lisiwe la kila mmoja. Kuna mwingine atamficha na kuna mwingine atamfunulia. Lakini itakuwa ni msaada kwa mtu mwingine kwa huo wakati. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza ninachotaka ni kusisitize, kama haujaokoka rafiki yangu, kama haujaokoka, tafuta namna uweze kuokoka, uokolewe, mkimbilie Bwana Yesu. Wewe ni rafiki yangu, mkimbilie Bwana Yesu. Siku zimebaki chache sana. Msione tunakaa kuhubiri mpaka kwenye mitandao kama hivi. Tunataka habari hizi mzisikie. Lakini mkishazisikia mchukue hatua, kwa sababu mnaweza kubaki. Siku zimebaki chache. Bwana Yesu yu karibu kuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo mwe makini mkisikia injili zinahubiriwa mpaka katika zinawafuata mpaka viganjani, zinawafuata mpaka kwenye mitandao. Mwe makini sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo nina mambo machache ya kuzungumza na wewe mtumishi wa Mungu. Ninayo mambo machache ya kuzungumza na wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimetaka nizungumze na wewe habari moja tu ambayo ninajua kabisa Mungu ndio ananituma nizungumze na wewe. Lakini kabla ya yote, tufunga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wangu, na kwa sababu wewe ni baba yangu, na kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Wakati huu ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari na nguvu zako. Ninanyenyekea. Niketishe na nguvu zako, niketishe na uweza wako, niketishe na upako wako wa kuhubiri. Nizungumze kile ambacho umekusudia kuwapatia wanao siku hii ya leo. Asante kwa sababu uko pamoja nami, Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu wewe ndio unayekwenda kusema. Asante kwa sababu wewe ndio unayeenda kuzungumza habari hizi. Roho Mtakatifu, ninaachilia nafasi hii, wewe Bwana wangu ukatangulie mbele. Wewe ukawe ndio kiongozi wa kuzungumza maneno yako ili yakawafikie watoto wako na yakawe msaada wa kuvushwa kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu ninaomba na kukushukuru, amen. Sante Yesu. Kwa hiyo liko jambo zuri ambalo ninalileta kwako na Roho Mtakatifu ananishuhudia hapa. Nimekuwa nikisisitizwa kwamba nizungumze na wewe mwana wa Mungu, wewe uliye msikivu, juu ya utakatifu. Ninataka nizungumze na wewe juu ya utakatifu, na ndio somo ambalo nimetaka kulileta hapa, utakatifu. Utakatifu, tuzungumze tu habari ya utakatifu. Na wakati tunazungumza habari ya utakatifu, hatuwezi kuzungumza habari ya utakatifu kwa sababu tu ya ule utakatifu. Ila tunazungumza utakatifu katika namna ya kuweza kuangalia, je, utakatifu peke yake unaweza ukajitosheleza kutufanya sisi watoto wa Mungu kuweza kustawi? Utakatifu peke yake unaweza ukajitosheleza kutufanya sisi watoto wa Mungu tuweze kustahili kufanikisha mambo yetu yale ambayo tunayasumbukia katika ulimwengu huu, na mambo yale ambayo tunayasumbukia mambo ya rohoni? Utakatifu peke yake unaweza kutusaidia
kwamba tukaweza kushika vitu vikashikika kabisa kwenye mikono. Tunaweza kuziishi baraka ambazo Mungu ameziahidi kutupatia sisi kwa namna tu ya kunyenyekea na kutii yale maagizo na kufanya vizuri katika kushika sheria na torati na kushika kila maagizo na amri za Mungu, tukaishi hapo katika namna hiyo ya kuweza kutetemeka katika namna ya sheria na katika namna ya maagizo na amri. Basi tukikaa katika hayo peke yake tu itatutosheleza kuweza kushika vitu. Utakatifu peke yake unaweza ukatusaidia ili kuweza kufanya vizuri. Nazungumza na mtu mmoja ambaye amekuwa akipata shida siku zote kwenye maisha yake, na siku ya leo ndio siku yake ambayo anakwenda kutoka kwenye hilo giza, kwa sababu ninazungumza hapa kwa niaba ya Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndiye anayezungumza. Mimi ninanyenyekea chini yake, yeye ndio anasema na mtoto wake mmoja msikivu. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwa napenda kukaa sana, huwa napenda kukaa kwenye gari nikitaka kuhubiri kwa sababu ya namna ya utulivu. Ninatafuta utulivu. Nikikaa madhabahuni kuna watu wengi wanakuja wedha, wanataka kuombewa, wengine wanataka kuomba, wanataka kukaa hapo wazungumze na Mungu. Katika mazingira hayo hauwezi ukakaa katika utulivu wa kurekodi, kwa sababu ninaporekodi maki lazima nikae katika eneo lililotulia. Kwa sehemu pekee ambayo ninaona kabisa inaweza ikawa ni nzuri ni sehemu ya kwenye gari. Nikikaa kwenye gari langu najifungia kabisa, najilokia na ninakaa katika utulivu. Ninaweza kumsikiliza Mungu anachokizungumza na nikakileta moja kwa moja kama kilivyo kwako wewe mwana wa Mungu unayesikiliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Utakatifu peke yake hautoshi. Utakatifu peke yake hautoshi kukufanya wewe mwana wa Mungu uweze kushika vitu, uweze kupata haki za kuishi. Utakatifu peke yake hautoshi. Sawa, unatakiwa kuwa mtakatifu. Ndio, inatakiwa uwe mtakatifu. Ndio, unatakiwa ukae kwenye maagizo ya Mungu. Ndio, unatakiwa kuwa hodari katika kuhakikisha unakaa katika utakatifu. Ndio, jitahidi ukae katika utakatifu. Ndio, ni sheria na utaratibu kwamba ni lazima umtii Mungu wako kwa kila anachokizungumza. Ni kweli, na wala usikae nje ya hicho. Lakini peke yake hakitoshi kukufanya wewe uweze kushika vitu. Peke yake haitoshi kukufanya wewe mwana wa Mungu uweze kushika vitu mkononi hivi, kwa sababu kuishi hapa duniani vita zake ni kubwa. Vita yake ni kubwa. Vita yake ni kubwa. Kuishi katika ulimwengu huu ukiwa umeamua kabisa kuambatana na Mungu, vita yake ni kubwa, kwa sababu ulimwengu huu hausapoti mambo ya Mungu. Ulimwengu huu hauhangaiki na mambo ya Mungu. Mwili ulionao hauhangaiki na mambo ya Mungu. Mwili ulionao unahangaika na habari za shetani tu siku zote. Mwili ulionao unahangaika na habari za kuhakikisha unakuferisha wewe kufika mbinguni. Ndio maana Paulo akaandika kwenye kitabu chake, akazungumza akasema kwamba roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu mwili hautaki kutii mambo ya Mungu. Mwili hauna haujishughulishi kutafuta kutii, bali mwili unatafuta kufa. Siku zote mwili unatafuta kumkosea tu Mungu ili uweze kuangamia. Siku zote mwili unatafuta tu kumkosea Mungu ili uweze kuangamia. Siku zote mwili unatafuta mauti. Haleluya. Siku zote mwili unatafuta mauti. Hauwezi kutafuta mambo ya rohoni. Hauwezi kutafuta mambo ya Mungu. Hauwezi kutii mambo ya Mungu. Mwili hauwezi kutii mambo ya Mungu. Kwa hiyo roho inatamani kwenda mbinguni. Roho inatamani kumtii Mungu. Lakini mwili umepishana na hilo. Unatafuta namna ya kukuangamiza. Unatafuta namna ya kuleta mauti. Unatafuta namna ya kukuleta chini kabisa kwenye ardhi ufukiwe uingie kuzimu. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini. Kwa hiyo somo letu linazungumza kwamba utakatifu peke yake hautoshi. Unaweza ukawa unajitahidi kukaa katika utakatifu. Unaweza ukawa unajitahidi kukaa katika namna ya kumcha Mungu, katika ile hali ya kuhakikisha haumkosei Mungu kwenye jambo lolote, katika namna ya juhudi zako, ingawa hayuko mwanadamu anayeweza kutii katika maagizo. Sio watu wote wanaweza. Sio wote wanaoweza, ila angalau kuna watu wanajitahidi, na kwa sababu ya ile neema Bwana Yesu anawafunika tu na damu yake, anawaosha, anawatakasa, anawastahirisha
wao waweze kupata vitu katika ufalme huo wa Mungu. Lakini wao katika juhudi zao wanaweza kujitahidi kwa 70%, wanaweza kujitahidi kwa 90%, wanaweza wakajitahidi, lakini hawawezi kufika 100% kwa sababu ni wanadamu. Mwili unatafuta tu kuwarudisha chini, mwili unatafuta tu kuwaangamiza, mwili unatafuta kuwatenganisha na Mungu, mwili unatafuta kuwafarakanisha na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku hii ya leo ninataka nikwambie kwamba utakatifu peke yake mwanangu hautoshi. Unaweza ukawa mtakatifu lakini kukawa kuna watu wanapanga njama ili waweze kuja kukukata na kukufieka na kukuondoa. Wakati ukiwa na utakatifu wako. Ukiwa na utakatifu hivyo hivyo, kuna watu wanapanga njama za kuja kufieka hata kichwa chako, wafieke, wakuondoe, wachukue na nafsi yako, waondoke nayo. Wakati ukiwa mtakatifu, wakati ukiwa unajitahidi sana kutii sheria za Mungu, za Torati. Unajitahidi kushika maagizo. Lakini kuna sehemu tu umekosa maarifa. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hawaangamizwi yani sio kwa sababu sio watii wa sheria. Wanaangamizwa sio kwa sababu wamekosa kutii sheria, ila wamekosa maarifa. Sio kwa sababu wamekosa kutii maagizo na amri, lakini kwa sababu wamekosa maarifa ndio maana wanaangamia. Kwa hiyo unaweza ukawa mtakatifu lakini unaweza kuangamia ukiwa na utakatifu wako. Unaweza ukawa mtakatifu lakini ukaangamia. Unaweza ukawa mtakatifu mwana wa Mungu lakini kuangamia kukawa ni sehemu ya maisha yako, ukaangamia kabisa, ukapotea. Kwa sababu gani? Hauna maarifa. Peke yake tu utakatifu, ile hali ya kunyenyekea, kukaa katika namna ya maagizo, sheria na amri, itakuwa ni nzuri sana na Mungu atakupenda sana, lakini utakufa, utaangamia. Kwa sababu gani? Hao watu walioko duniani wanatafuta kila namna kuhakikisha wanakumaliza. Wanatafuta kila namna kuhakikisha wanakuferisha kwamba unaweza ukaenda mbinguni kwa sababu umeokoka, lakini usiondoke na kitu chochote, wala katika dunia hii unavyoishi usipate kitu chochote. Unavyoishi katika ulimwengu huu usiweze kumiliki jambo lolote, usiweze kukaa katika kitu, usiweze kukaa na kitu chochote. Ukabaki tu unaviishi hivyo vitu kwenye ndoto zako. Ukawa unaviishi hivyo vitu kwenye namna yako ya ufikiri. Ukawa unaviishi hivyo vitu mpaka hatimaye siku ya siku unakuja unakufa, haujagusa hata kitu kimoja. Haleluya. Haujagusa hata jambo moja. Haujagusa hata kitu chochote. Umekaa kila siku unawaza namna ya kujenga, unawaza namna ya kuweza hata kuwasomesha watoto wako katika shule nzuri, lakini haitokei. Unawaza namna ya kukua kiroho, unakuta huko kwenye level zile zile za chini, jinsi ambavyo unaweza ukashurubishwa katika namna fulani. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ya msaada. Mungu wangu amenituma nikuletee neno la msaada. Kwamba unaweza ukawa na utakatifu mwanangu, lakini kama umekosa maarifa unakwisha. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unakuwa hodari na moyo wa ushujaa. Wala usiogope, wala usifadhaike. Mungu alisema uwe hodari na moyo wa ushujaa, wala usiogope, wala usifadhaike, kwa sababu Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe. Kwa hiyo Mungu anaposema mimi niko pamoja nawe, kwamba usiogope wala usifadhaike. Walikuwepo watoto wale wana wa Israeli, walikuwa wanaogopa kwenda kule kwenye nchi yao walioahidiwa kwenda kuishi kule Kanani. Wakatumwa watu kwamba nendeni mkaipeleleze ile nchi. Walivyoenda kuipeleleza ile nchi, majibu yakaja yakawa ya ovyo. Wanasema huko kuna majitu marefu, sijui kuna kitu gani, kuna vitu vya kutisha. Watu wale sisi tunaonekana kama mapanzi tu. Sisi tunaonekana tu ni vitu vidogo. Wakatetemeka wale watu, wakasema hapana, kama ni hivyo sisi huko hatuendi, maana tunaenda kufa. Hatuwezani na hao watu. Haleluya. Lakini lengo langu na lengo la Mungu kuleta habari hii kwako ni nini? Kwamba unapokaa katika ule utakatifu, katika namna ya kunyenyekea, sawa sawa na wana wa Israeli walikuwa na ule utakatifu na walikuwa wananyenyekea na walikuwa na Mungu. Lakini katika namna ile ambayo walikuwa wanaishi na wanasafiri kutoka kule kwenye jangwa, wakisafiri kuendea ule mji wa Kanani. Wakiwa wanauendea ule mji wa Kanani. Mungu mwenyewe hakutaka waende kichwa kichwa. Kwa sababu alijua wakienda kule wanaweza wakapigwa
kwa sababu hawakujiandaa, walifikiri tu kama wanaweza wakaenda tu, ikawa rahisi tu kwamba wakaingia tu kwenye ile nchi kwa sababu ni ahadi. Pamoja na kwamba nchi ni ahadi, lakini unatakiwa kuna namna uhakikishe unakaa katika imani na unakaa katika maarifa na unamsikiliza Mungu anazungumza nini, ili uweze kukaa katika maarifa hayo na uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo utakatifu peke yake, walikaa katika utakatifu lakini walishindwa kuwa na imani. Unaweza ukawa mtakatifu lakini ukashindwa kuwa na imani. Unaweza ukawa mtakatifu lakini ukawa muoga. Unaweza ukawa mtakatifu lakini ukashindwa kuwa na imani. Unaweza ukawa mtakatifu lakini ukawa muoga, ukaingiza uoga. Ukisikia tu kwamba kuna wachawi, kuna majini, kuna mapepo, kuna shetani, unatetemeka, unasema da, siji kama nitaweza. Kwa hiyo unatenguka kule ndani. Vile ambavyo unashindwa ndio wanavyokushambulia, pamoja na kwamba ukiwa mtakatifu, lakini wanakushambulia, wanataka wakuangamize na kukufuta kabisa kwenye hii dunia. Tena hasa wewe unayemtajetaje Yesu kila wakati. Wanashida na wewe sio kidogo, wanashida na wewe sio kidogo. Wanaposema vita ni vya Bwana. Eh? Vita ni vya Bwana, maana yake ni kwamba watu wanaotaka kupigana na wewe, hawapigani na wewe kwa sababu ya wewe, wanapigana na wewe kwa sababu Mungu yupo ndani mwako. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kupigana na wewe ili Mungu wako asiweze kupata utukufu kwenye hayo ambayo amekuahidi kukupatia. Kwa hiyo wanapigana na wewe ili kukufelisha, kuhakikisha hauwezi kupata katika hayo ambayo umeyatarajia kwenye ile imani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa mtakatifu. Unaweza ukawa mtakatifu ukajitahidi, lakini kama umekosa maarifa, utakatifu peke yake hautoshi. Hauwezi kukusaidia chochote. Mimi nakuambia ukweli, utakatifu peke yake haukusaidii chochote endapo utakuwa hauna maarifa haya. Mungu anaposema hivi, watashindana na wewe lakini hawatashinda. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Usifikiri jambo hilo ni jepesi. Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Kwa kushindana kupo, wanashindana na wewe kila siku kuhakikisha wanakushinda, wanakuferisha. Hao Wafilisti ambao walienda kuwakagua kule, wakasema nendeni kwanza mkaipeleleze, kwa sababu mimi najua kabisa kule mnakokwenda jinsi kulivyo, kuna Wafilisti huko, kuna majitu marefu, majitu yanayotisha yenye nguvu. Nendeni mkapeleleze kwanza nchi ndipo muweze kwenda. Walipofika kule wakashitwa, wakashindwa hata kuendelea na safari. Joshua pamoja na Karebu ndio wakasema jamani, kama aishivyo Mungu tunakwenda huko, tutapambana mpaka kieleweke. Ndio waliwatia nguvu wale wengine, lakini wengine wote walivunjika moyo, hawakuweza kutaka hata kwenda. Lakini ninachotaka nikwambie ni nini? Ninataka nikwambie kwamba utakatifu peke yake hautoshi. Lazima uwe mwana vita. Lazima uwe mwana vita. Lazima uwe mwana vita. Yaani usije ukalegea. Usije ukalegea. Unaweza ukaenda ukafunga, ukaomba, lakini mambo yako yasiende. Kwa nini? Kwa sababu kufunga peke yake unatafuta msaada wa Mungu, ili Mungu akushindie, akupiganie yeye kama yeye. Lakini ametaka wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa ili ufanye nini? Kama Mungu mwenyewe atakufanyia hayo mambo yote katika uo wepesi, pana sababu gani za kuwa na uhodari? Kwa nini tusingekuwa tu wana maombi? Kwa nini tusingekuwa wana maombi? Kwa nini tusingekuwa watu wa kuomba tu? Alafu baada ya kuomba tu tunaona matokeo. Lakini kwa nini Mungu anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa nini uwe hodari kama vitu vyenyewe ni vyepesi tu? Kwa nini pawe na uhodari wa nini? Kama wewe unazo akili, kwa nini kuwa na uhodari? Uhodari wa kazi gani? Na kama hapana sababu yoyote wala hakuna vita yoyote, uhodari wa nini? Soma kitabu hicho cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 9 utaelewa. Soma wa 5 mpaka wa 9 utaona Mungu amerudia anasema uwe hodari tu, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala, kwa nini kuogopa? Unaogopa nini? Maana kuna vitu vya hatari ambavyo vipo, lazima upigane navyo, lazima upambane navyo, lazima ushike nguvu, yani uhakikishe wewe uwe mwana vita. Unavaa silaha zote za Mungu.
kuhakikisha unaingia kwenye vita, kupambana kila siku ili upate haki yako ya hichi, uweze kupata haki yako ya hichi, uweze kupata haki yako. Bwana Yesu anapokaa ndani mwako, yeye ndio anakuwa pamoja na wewe. Anasema unayaweza mambo yote katika yeye. Unayaweza mambo yote katika yeye. Unayaweza mambo yote katika yeye. Lakini uwezi kuyaweza kama haujachukua maamuzi, na kama hujachukua hatua, na kama wewe umekaa tu nyumbani, unaliwezaje jambo kwa kukaa tu? Unawezaje jambo kwa kukaa tu kwenda kufunga? Mimi nataka nikwambie, unaenda kufunga milimani, nenda kafunge milimani, kaombe vyovyote unavyoweza katika imani yako. Lakini kama haujajiweka kwenye vita, kama haujajiweka kwenye vita, yani maombi yako sio ya kupambana, maombi yako sio ya kunyakua, maombi yako sio ya kuchukua kwa nguvu, maombi yako sio ya kufieka, sio ya kuharibu, sio ya kubomoa, Mungu asingezungumza. Mimi nakwambia ukweli kabisa, Mungu asingezungumza maneno hayo ambayo mimi nataka nikusomee hapa. Asingeweza kuzungumza Mungu maneno haya kwenye kitabu cha Yeremia 51. Nataka usikilize maneno haya, Yeremia 51 kuanzia 20. Yeremia 51 kuanzia mstari wa 20. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anasema hivi, anakuambia wewe mwanaye, anasema hivi: wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Nami nitamlipa Babeli na wote wakaao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote walioyatenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi akasema hivi, wewe ulungu langu, wewe ulungu langu, yani wewe ulungu la Mungu. Yani kwa wewe utaangusha falme, utawaangusha farasi na hao wanaompanda farasi. Kwa wewe utaangusha mchungaji pamoja na jozi ya ng'ombe. Hasa unaangushaje kwa kutegemea tu kwenda kufunga na kuomba? Mwanangu, wewe unaweza ukawa ni mvivu. Hautaki mambo ya kupigana. Hautaki mambo ya kupambana, na wewe ni askari wa Yesu. Hautaki kupigana, hautaki kupambana. Unafikiri ni rahisi. Unaweza ukawa mtakatifu lakini ukaishia kukatwa kichwa kama Yohana. Haleluya. Unaweza ukawa ni mtakatifu na ukawa unampendeza Mungu kabisa na utaenda mbinguni, ila utakatwa kichwa. Ukizuba wanakata kichwa chako hicho. Kama Yohana. Watakukata kichwa. Ninakuambia ukweli. Changamuka. Wewe mwana wa Mungu naye nisikiliza. Hakikisha unakuwa mwana wa vita. Kwa sababu Bwana wa majeshi anajiita, yeye Mungu anajiita, yeye ni Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Bwana wa majeshi, majeshi ya namna gani? Majeshi ya vita. Kwa hiyo maana yake hapawezi kuwa na majeshi kama hakuna vita. Hapawezi kuwa na majeshi kama hakuna vita. Mungu hawezi kuitwa Bwana wa majeshi kama hakuna vita. Kama hakuna vita, Mungu hana sababu ya kuitwa Bwana wa majeshi. Majeshi ya nini? Haleluya. Nataka uendelee kutafakari majeshi ya nini. Na wewe kama umekaa hapo umejibweteka, unasema mimi nitategemea tu mfungo na nini, wewe ingia kwenye vita, utakufa. Ingia kwenye vita, pigana. Pigana kweli kweli. Hakikisha unanyakua vitu vyako vyote. Chukua vitu vyako vyote. Wewe ni mfalme. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Mungu anakutegemea wewe. Anasema kwa kinywa chako mimi nitaangusha falme.
Unasema nini sasa? Unaenda kukaa unaomba Mungu kule mapolini, unaomba Mungu ili aweze kukujibu. Wakati wewe ndio umepewa mamlaka hapa duniani, lolote unaloweza kuliangusha likaanguka na lolote utakaloweza kulifungua litafunguka. Utalitafungukaje kwa namna ya kwenda kuomba maombi ya kufunga? Ni lazima uchukue hatua. Ni lazima uchukue hatua. Kuhakikisha unakaa kwenye namna ya vita ili kupigana na kunyakua na kuchukua na kuviishi hivyo vitu. Tofauti na hivyo, endelea kuomba. Endelea kuomba, utakuja kunielewa usiku za baadaye. Utaomba sana, lakini utachelewa kuyafikia mafanikio. Otherwise, ije neema kabisa ambayo Mungu mwenyewe ameamua yeye mwenyewe, neema peke yake. Neema kabisa peke yake. Lakini usitegemee kwamba eti unaweza ukashinda katika njia yoyote ya kawaida hiyo ambayo wewe unaona kabisa inawezekana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya vita ya nini? Kwa nini kupigana? Ni kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa ili uweze kufanya kazi kwenye nafasi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anakutegemea wewe ili kwa wewe uweze kung'oa na kubomoa na kupanda. Palipo na vilima viondolewe vilima, na pale palipo na bonde pasawazishwe. Wewe ndio unayetakiwa kuzungumza, kwa sababu amesema nimekupa mamlaka ya duniani. Nimekupa mamlaka juu ya dunia na mbingu. Lolote utakalo lifunga duniani limefungwa na mbinguni. Utakalo lifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Haleluya. Sasa kama wewe umekaa tu kimya, ni jambo gani umelifunga hapa duniani ili lifungwe na mbinguni? Ni jambo gani umelifungua hapa duniani ili lifunguliwe na mbinguni? Uwe unaelewa mpaka Mungu anaitwa Bwana wa vita. Maana yake kuna vita. Hawezi kuitwa Bwana wa vita kama hakuna vita. Sasa usikae na ulokole ule wa kusema Mungu atanisaidia. Sawa, Mungu atakusaidia. Lakini unaweza ukakata kichwa. Watakukata kichwa kama Yohana. Ngoja nikusomee hiki kitabu cha Marko. Nikusomee Marko 6. Utanielewa. Marko 6. Chukua kitabu cha Biblia yako Marko 6, tusome hapo. Marko 6 mstari wa 22. Mstari wa 22 unasemaje? Anasema ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mama yake, niombe nini? Naye akasema, mama yake huyo, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yani huyo mama yake akamjibu kwamba omba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akasema, akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari wakaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kikombe akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamae. Sasa wewe waza hivi, palikuwa na sababu gani ambazo walitaka mpaka wachukue kichwa cha Yohana tu? Ufalme huo wa giza unatafuta sana kuhakikisha unakuangamiza. Kwa hiyo unakutegea mitego kila namna ili kuhakikisha unachukua unakutoa kwenye uwepo wa Mungu, au unakuondoa kwenye nafasi, au unaweza ukabaki na ulokole lakini usiende mbinguni. Ukabaki na ulokole ambao utakupeleka mbinguni, lakini mali zako watakunyang'anya. Uhai wako watachukua. Kwa sababu umezubaa, umenyamaza. Mungu alikuumba
kwa sura na mfano wake, ili uje utawale dunia na vitu vyote vilivyopo ndani yake. Wewe ndio uwe mtawala, wewe uliumbwa ili uwe mtawala. Sasa kama ukiwa mtawala, manake unatakiwa wewe uwe unajua kwamba unayo mamlaka. Sasa kama unayo mamlaka, unayatumiaje hayo mamlaka ili kupata haki zako? Haleluya. Unayatumiaje mamlaka yako ili kupata haki yako? Haleluya. Unayatumiaje mamlaka yako ili kupata haki zako? Unataka tu kujibweteka kupata kwa wepesi wepesi? Unataka tu kupata tu kwa neema? Tafakari habari hizi. Wewe mwana wa Mungu ambaye nimekuvusha kutoka sehemu kwenda sehemu. Na bado ninaendelea na masomo, lakini ninasitisha kipindi hiki kutokana na muda ambao nimeanza kurekodi hiki kipindi umekuwa sio rafiki. Kwa hiyo nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, na wewe ni Baba, na wewe ni Alpha, na wewe ni Omega. Wewe ndio Baba yetu, na wewe ndiye Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ndio umewafundisha watoto wako hao maarifa. Ninaomba uendelee kutufungua zaidi, uendelee kutufunulia zaidi, ili tupate kujua maarifa ya kwamba tukikaa na kujibweteka tumekwisha. Tutabaki kuitwa watoto wa Mungu, lakini ambao hatufanani kabisa na namna vile Mungu alivyo. Tutabaki tu kuitwa watoto wa Mungu, warithi wa vitu vya Mungu, lakini tu huku tukinyang'anywa mali zetu na wakivimiliki hivyo vitu watu wengine. Kwa hiyo wakati huu ninakushukuru Bwana kwa kuwa umetufunulia mambo haya. Wale wenye hekima na wenye akili wameweza kupokea maneno haya na wanakwenda kuyafanyia kazi, na wanakwenda kutoka katika shida hizo na mateso hayo ambayo yamekuwa yakiwazunguka siku zote kwenye maisha yao. Mungu, Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Bwana Yesu, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Mungu uketie mahali pa juu palipotukuka, ninakushukuru kwa sababu umetufundisha maarifa. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Kipindi hiki ninakisitisha hapa mpaka kwa wakati mwingine ambapo utanipa kibali tena niweze kusimama tena mbele ya watoto wako kuendelea kuwafundisha maarifa. Endelea kuweka maarifa mengi ili tuweze kusema na kusema, hatimaye watoto wako waweze kutoka kwenye hayo kwenye hizo tabu na mateso na vifungo hivyo ambavyo wameweza na hizo dhuluma ambazo wamefanyiwa katika namna yao, vile ambavyo walikuwa wamekosa maarifa haya na hata either labda saa zingine walisahau. Katika jina la Yesu nimewakumbusha. Katika jina la Yesu ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kipindi chetu kimeishia hapa. Endelea kufuatilia katika kipindi kingine, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.